Kisiyo kwa mkutano, sitakuwa aje. Okay, sasa. Nitakupigia baadaye tu kidogo. Kijana? Yes. How are you? I'm good. Lakini nilikuwa na kashida kidogo. Kashida gani kijana? Sasa unaona tisha ile kitu yenye juterota yenye mtu anaambiwa mahali anafanya kazi, kufagia, kuosha. Sasa mimi ameniandika kuosha choo. Na kwani kuosha choo kuna shida gani kijana? Si ati kuna shida, lakini mimi tisha nakuanga na shida ya macho. Sionangi kitu ikiwa karibu. Sasa unaonangi kitu ikiwa karibu? Na kitabu unaonanga aje kijana? Si kitabu mtu haezi anguka kwa kitabu, lakini unaweza anguka kwa choo. Sasa nikianguka kwa choo mtaambia aje mzazi? Ama waisikia mtu ameanguka kwa kitabu? Hapana. Choo ndio unaweza anguka kwa choo wewe. Ni kuosha choo nayo ndio siwezi. Mr. Ojwang, hebu kidogo kwanza tushughulikie kijana. Si umesema huwezi osha choo? Ama acha tu. Tuende sasa ni kijana. Chama. Ama nitaosha tu, acha tu. Kijana ni nini sasa unasumbuana? Kijana tuende staff room.